وفي ابن ابي الحسين مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري النيسابوري هو المرابي ولين الفرسي هو اليثريك دائما البخاري الإمام البخاري لا تلقم كاتا يندو لما بات زيد نا يي فكرة ذاك زوت نا مولي ياك يوت نا بات قنار قوم الإمام البخاري الإمام دار قطر قلنا ولولا البخاري ما راح مسلم ولا جاء لو سي بخاري مسلم كو حجي كويندا ولا كرودي لكن نايا الفجا بذي يي المشيد الإمام البخاري كو ترتيب صحيح مسلم كو ترتيب نمزوي زيد كو بخاري كو تحقيق بخاري مزوري كلكو مسلم اهل المشرق يوت يسمى بخاري نبورا كلكو مسلم اهل المغرب يسمى مسلم نبورا كل بخاري لكن حقيقه بخاري شرط ذاك زيكو يوزيدي كلكو مسلم كتابو فيلي في الكتاب الصحيحين جينا لك كتاب صحيحين سمعنا كو حديث لكو بخاري مسلم تتجمعي نينجين استجمعي وتكوسيا na muslim naye amesema hadithi nyingi sikuandika kwa sababu sikudanganye mbona hamuna kwa sahih bukhari mbona hamuna si lazima mbona hamuna isnadi yake na mapokezi yake na yaweza kaenda kupatikana mapokezi kwa mtu mwingine asokome imam sabah sawa hawa chini ika isnadi yake na nguvu zaidi kuliko bukhari na muslim si lazima hiyo hadithi ya bukhari na muslim ndio iko juu ni lazima hadithi ya Bukhari na Muslim ni sahihi basi na Muslim naye ni huyo una mikazo yako pale tartibu usitaje hadithi zote pale pamoja Bukhari yufariqu al hadith nafiqu al Bukhari fi tarajimihi masala ya Bukhari na Muslim ni marefu sana tuwapeni heshima tuendelee kwa urefu kueleza kwa sababu kuna baadhi ya watu elimu hushawishiwa kuna shekhe mpya mizuka watu ndio besha sana aitwa internet shekhe huyo huyu shekhe hatari sana anasema lolote hana dini hana miko ukimtaka ni wali utamfanya ni wali ukimtaka ni shaqi utamfanya shaqi ukimtaka chochote maneno chochote ukitakacho utakipata kimo ndani yake kio ni kizuri kiwa basi shekhe huyu amebabisha sana hawa vulana hawa wachemkaji wa sasa hoyo wakasema kama internet wakatoa na mafato wakapiga makelele wakatoa makartasi turejeeni usul bana turejeeni usul tuwarejee mashekhe wenye takwa na ilmu tuwatebe tuwategemee katika tanqihati zao na maneno yao al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim hadithi zao zinaitwa nini as-sahihain rawahu shaykhani tuko kata ni Bukhari na Muslim na amefuatiwa na wengi baada ya Bukhari Muslim ni Abu Daud ambaye ni mzuri zaidi baada ya Abu Daud ni Tirmidhi baada ya Tirmidhi ni An-Nasa'i baada ya An-Nasa'i akatiwa Ibn Majah sio baada ya An-Nasa'i Ibn Majah akatiwa Ibn Majah watu walilaumu sana kutiwa Ibn Majah asitiwe Darimi Darimi ni bora kuliko Ibn Majah kwa yote kwanza hadithi za Darimi hakuna dhaifu nyingi za Ibn Majah ziko nyingi dhaifu kisha Ibn Majah hana itikani ya Ad-Darimi lakini kwa bahati akaja Ibn Majah wakahandwa imamu sita la imatu sita wakusajikana imamu Ahmad wa rawahu al-jamaa